Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema amani yako ni mafanikio. Ilinde kwa wivu mkuu. Ni somo zuri sana. Ni mimi Mwanipita na kukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Sasa tuangalie vitu vitatu ambavyo ukivifanya vitakusaidia utunze na ulinde amani yako. Na unakumbuka, unapolinda amani yako, maana yake unakwepa maisha ya mahangaiko, maisha ya kilio. Sasa tuanze na jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni hili: umakini wa kila maamuzi unayofanya. Mkurugenzi wa kampuni yoyote ambaye yuko makini huwa anafanya tathmini ya kila uamuzi aliokwisha kufanya na ambao anategemea kufanya ili kulinda ustawi wa kampuni. Kwa hiyo lazima afanye tathmini maamuzi ambayo huko nyuma aliyafanya. Inamsaidia kuboresha maamuzi ambayo anatarajia kufanya sasa au kesho. Kama kulikuwa kuna makosa, anapata muda wa kuyarekebisha, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa wa ustawi wa taasisi au kampuni na maamuzi ambayo yanafanyika. Na wewe vivyo hivyo kwenye maisha yako, lazima ujifunze kufanya tathmini ya maamuzi ambayo ulikwisha kuyafanya kwenye maisha yako. Angalia matokeo yake, jifunze kupitia hayo matokeo, ili maamuzi unayofanya sasa yawe bora, ya kufanikishe kwenye maisha yako. Ukiona umepoteza amani, sasa Mungu huwa anatusaidia. Amani ndio mafanikio yako. Ukipoteza amani kwenye maisha yako, ujue shida hiko katika maamuzi unayotaka kufanya au maamuzi ambayo ulikwisha kufanya. Kwa hiyo Mungu anataka kukurudisha sasa, ufanye tathmini ya maamuzi uliyokwisha yafanya au maamuzi unayotaka kufanya. Ukishaona umepoteza amani katika hayo maamuzi unayotaka kufanya, maana Mungu anakurudisha ufanye tathmini tena ya hayo maamuzi ambayo unataka kuyatekeleza, ili usije ukaingia kwenye mahangaiko kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Kwa hiyo wewe umeitiwa amani ya Kristo. Yenyewe ndio inakusaidia kufanya maamuzi ya kufanikiwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiona umepoteza amani moyoni, basi jua maamuzi uliyofanya au unataka kuyafanya yatakuingiza kwenye mahangaiko. Kwa hiyo uwe makini na kila uamuzi unaotaka kufanya kwenye maisha yako. Jambo la pili ambalo litakusaidia sana ulinde amani uliyokuwa nayo ni hili: uongozi wa ndani. Mkurugenzi wa taasisi yoyote ahachi kampuni yake ifanye kazi kiolela. Siku zote mkurugenzi ambaye yuko smart anahakikisha kampuni yake inakuwa na dira.
ambayo inamuonyesha mahali tulipo na mahali tunapotakiwa kwenda. Mkurugenzi huyu lazima awe na mipango au malengo. Anataka kufika wapi? Kwa muda upi? Lakini huyu mkurugenzi lazima awe na mikakati ambayo inampa uhakika kule anakotarajia kufika atafika. Vivyo hivyo, wewe ni mkurugenzi wa maisha yako. Unapaswa uilinde amani yako. Na ili uilinde, lazima uwe na dira kwenye maisha yako. Lazima uwe na malengo. Lazima uwe na mikakati ambayo inakuongoza siku kwa siku. Kile kitabu cha Mithali 29:18 Biblia inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Kwa hiyo unapokuwa na dira, unapokuwa na malengo, unapokuwa na mikakati ambayo inakuongoza kwenye maisha yako, inakusaidia kuzuia mazingira ya nje kukuongoza au kuyumbisha hisia zako. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na uongozi wa ndani na kufuata kwa moyo wako wote. Ukifanya hivyo, utakuwa umelinda amani kwenye maisha yako na utafanikiwa sana. Jambo la tatu, ulinzi wa kimkakati. Mkurugenzi ambaye yuko makini achukui kila pendekezo linalokuja, akubaliani na kila fursa inayokuja, bali utafakari kwa kina. Hii inamsaidia kufanya kampuni yake kubaki salama na kufanikisha mipango na dira iliyokuwepo. Na wewe vivyo hivyo unatakiwa kufanya hivyo, kulinda amani ya maisha yako. Sio kila unachokisikia ukipokee. Sio kila watu wanapokuja kwenye maisha yako unawapa nafasi kwenye moyo wako. Sio kila ushauri unaoambiwa unaopokea, unatakiwa uchuje. Sio kila mashutumu yanayokuja unatakiwa uyapokee. Hapana. Linda amani yako. Ndiko kwenye siri ya kufanikiwa kwako kwenye maisha. Kampuni yoyote ambayo iko vizuri huwa inatengeneza sera na taratibu ili kulinda ustawi wake. Na wewe kwenye maisha yako, ili kulinda amani yako, unapaswa kuweka mipaka ya maisha yako kwa ajili ya kulinda dira, malengo, mikakati na utulivu wa ndani. Mipaka ni ulinzi. Kumbuka, kwenye maisha yako hakuna kampuni iliyofanikiwa bila uongozi makini au maamuzi ya hekima. Na wewe kwenye maisha yako huwezi kufanikiwa kama haujalinda amani yako. Taji mkubwa wa ustawi wa maisha uko katika kutunza amani. Mungu akubariki sana.
na Mungu akutunze. Amen.